Wote wako nyuma ya mpira sasa. Achenga anajaribu kutafuta katika njia. Luis Mikkelsen. Wanautoa kona. Dixon Kazi anafanya kazi. Kona ya tano hiyo inajaribu kuweka ndani kule. Tadeo Luanga. Lucky Tanganyika ni nyekundu. Software engineer Tadeo Luanga anasema leka tutigite, yani acha tucheze, acha tungare. We serve meneke mwenye asira apasuke. Kona Luis Jose Mikkelsen mwamba wa tete inamkuta engineer, weka kichwa cha mauaji, kichwa ambacho kinaweza kuwakimbiza watu kuwapeleka Burundi. Golikipa amejaribu, anaweza kukuta maini yako Bujumbura, kiuno kiko Lubumbashi. 1-0. Ilikuwa ni kona ya birthday boy, near post ni Tadeo Luanga, kiungo mgumu anaenda kuwaibia Yanga. Man from Kampala, Uganda, nyote wa zamani wa Vipers.